Msuya. Na kama ulivyotaja Dr. Ombeni kwamba Wanamwanga wameguswa, ikiwemo wewe mwenyewe ni Mwanamwanga, na tumeona kwamba wilaya ya Mwanga hakika ilipata mwanga kutokana na kiongozi ambaye alikuwa akihudumu hapa kama mbunge na nafasi mbalimbali ambazo pia alizihudumu katika Tanzania hii. Na kikubwa ambacho Wanamwanga wanasimulia cha maendeleo, ukiacha miundombinu kuwa rafiki, lakini pia yeye kama kiongozi aliweza kuwahamasisha wananchi wakaanzisha benki ya maendeleo ya Mwanga, na wewe ndio ulikuwa shuhuda ya kipindi hicho. Ni kweli kwamba Mzee Msuya amefanya mambo mengi katika wilaya yetu hii, na hata kufikia katika hii hatua ya kuitwa baba wa Mwanga ni kwa sababu ya mambo mengi aliyofanya. Mojawapo ni hili la kuleta wazo na kulisimamia wazo la benki ya maendeleo ya Wanamwanga. Takumbuka kwamba benki ya maendeleo ya Wanamwanga ilianzishwa na ikafanya vizuri, na katika taifa hili ni benki mbili zinazokumbukwa zaidi, benki ile ya wananchi wa Mbinga na hii ya Mwanga, ambapo baadaye benki ya Mwanga ilipitishwa kwa utaratibu mwingine wa kupata wanahisa, na sasa hivi tuna benki inaitwa Mwanga Hakika Bank. Manake alifikiri mambo makubwa na kwa wilaya ilivyokuwa ndogo na wananchi na uwezeshwaji wao, lakini leo hii tuna benki na ni wilaya inayojivunia kwa ajili ya hilo. Ndio maana tunasema Mzee Msuya alikuwa kisima cha mengi katika maisha yetu. Naam, viongozi mbalimbali akiwemo mneki na mlezi Rabia Abdallah akitoa heshima zake pale, na viongozi wengine wakiendelea kutoa heshima zao za mwisho kwa mwili wa hayati Cleopa David Msuya ambaye amepumzika hapo na akisubiri basi safari ile ya mwisho kabisa ya nyumba ya milele hapo kesho. Na toka kutangazwa kwa kifo hiki na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, wengi wamekuwa na mengi ya kueleza kuhusiana na mema ambayo ameyafanya, na wengine wakitamani viongozi kuyaiga yale ambayo ameyaacha, kwa maana ya uthubutu, ujasiri na kusimamia kile ambacho anakiamini. Kwa mfano kama swala la maendeleo, kama kuna kitu umekianzisha basi uhakikishe unakikamilisha. Wanamwanga nyie ni mashuhuda, umetaja hapa benki ya maendeleo ya Wanamwanga, lakini pia kuna miradi mingine alisimamia. Kuna nini ambacho kingine ambacho nakikumbuka ameacha alama hapa Mwanga? Ukweli ni kwamba Mzee Msuya ameacha alama kwenye mambo mengi. Kwa mfano kuenda kwenye upande wa elimu, ninakumbuka kwamba ni Mzee Msuya ambaye alianzisha hili wazo la wananchi kujenga shule kwa kutumia nguvu zao wao wenyewe, na kila siku ya Alhamisi ilitengwa kama siku ya wananchi kujitolea kwa jina la kinachoitwa Msaragambo. Maana aliamini kwamba maendeleo ya watu yanaletwa na watu wenyewe, na watu wengi leo hii wanaweza wakafahamu kwamba hizi shule za kata zimejitokeza tu mwaka 2006. Hapana. Katika wilaya kwa mfano ya Mwanga kuanzia mwaka 1992-93 shule zilijengwa zilizoitwa shule za tarafa, ambazo zilikuwa ni shule zimejengwa kwa nguvu kazi ya wananchi. Zilijengwa shule kwa mfano ile ya Lembeni ambayo sasa hivi inaitwa Nyerere, shule ya Kifaru hapa Mwanga, shule ya Vudoi, shule ya Msangeni, ambayo ni moja ya shule ambazo mimi na mimi nilipata fursa ya kupata elimu kule na kuweza kusoma. Lakini pia ukienda kwenye upande wa afya, kila kijiji hapa Mwanga kilipata zahanati. Na hizi zahanati za mwanzoni kabisa za miaka 80 na zilijengwa, huduma ya afya ilikuwepo ya kutosha. Lakini ukienda kwenye upande wa maji, sisi wote ni mashuhuda. Mradi wa Mwanga Same Korogwe uliasisiwa kipindi chake, na ni bahati kwamba umekamilika juzi, na yeye akaushuhudia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiuzindua. Lakini pia iko miradi mingi ambayo ameifanya, na alikuwa ni kiongozi mbunifu na mwenye kusimamia na mwenye kuhakikisha kwamba mawazo makubwa yanaendelea mbele. Hata waumini wa dini ya Kikristo wa KKT watakumbuka namna ambao Mzee Msuya aliweka mchango wake mkubwa katika upatikanaji wa dayosisi hii ya Mwanga, ambao leo dayosisi ipo na anapata huduma hii ya kupata mawaidha, lakini kupata
ibada njema kutoka kwenye dayosisi ambayo kwa kweli alifanya kila juhudi kuhakikisha kwamba dayosisi inapatikana kwa ajili ya